Hebu naomba hivi vitu pange vizuri sawa. Na hii weka vizuri hapo. Natumai kila kitu kipo sawa Maana ni muda mrefu janiita. Vipi, kuna shida? Kipo cha muhimu. Unajua mimi namtafuta msichana kwa ajili ya Abi. Abi wetu ni mtu maarufu sana. Ni mwimbaji maarufu hapa nchini. Pindi nikishaanza kumtafutia msichana, India nzima itapanga mstari kwa ajili yake. Kila msichana atachanganyikiwa kwa ajili yake. Wasichana wako tayari kwa gharama yote ile kuolewa naye. Umeelewa Na hicho ndo kitu ambacho mimi sikitaki. Mimi ninachokitaka ni kupata tu msichana aliyotoka katika familia nzuri. Binti atakayekuwa na heshima zake. Na yule ambaye anayajua maadili vizuri. Yule ambaye amelelewa katika familia nzuri pamoja na tamaduni nzuri. Na yule ambaye hatojali kabisa kuhusu hali ya maisha iwe ya kitajiri au ya kimaskini. Lakini hili swala nahisi litachukua muda. Lakini mimi nina sharti. Usimwambie huyo msichana wala familia yake kwamba huu chumba ni wa Abi. Kwa sababu mara tu atakaposikia jina la Abi, basi wataanza kuhoji kila kitu. Lakini nitawaambia jina gani? Nitawaambia kazi gani? Na familia gani? Wewe waambie tu, uchumba huu ni wa Abhishek Prem. Haya, huyu Abhishek Prem ndo nani? Hilo ndo jina kamili la Abi wangu. Hakuna mtu analijua. Nisikilize, wewe ni rafiki yangu mkubwa sana na ni rafiki yangu kipenzi sana. Kwa jinsi ninavyokuamini, najua utanitafutia binti mzuri, lakini mpaka pale nitakapomwona huyu msichana na kumchunguza na mimi mwenyewe kuweza kuridhika naye, kwa sababu sitaki hata Abi mwenyewe aweze kujua kuhusu hili jambo. Sawa. Kwa njia hii, huyu bibi Kiza anataka kumdumbukiza Abi kwa msichana ovyo. Mimi namtaka msichana ambaye atamdhibiti Abi na ambaye mimi nitamdhibiti vile vile. Inaonyesha hapa lazima nipigie simu. Mungu wangu. Ina maana hawa watu wanapanga kuhusu ndoa ya Abi? Nitafanya kitu kimoja. Natakiwa kumwambia Tanu kuhusu hili. Ndio. Vizuri sana. Umemleta hapo pamoja na Bini kipindi cha mapumziko ya majira ya joto. Kuna uzembe mwingi sana ndani ya nyumba hii. Hala, umekuwaje? Kwani hawakupi chakula vizuri? Umekuwa dhaifu sana. Nikwambie nini dada? Watu wa hii nyumba hawanipi chakula. Aha, tunaliona hilo. Wala usifadhaike. Nilikuwa natania. Kwa nini unahamaki bwana? Mjomba, shangazi. Bini, mambo? Mitihani yako inaendeleaje binamu? Sawa, ulikuwa mzuri, lakini utapata alama ngapi? Jamani, njoni mkae. Kaeni. Hujambo mwanangu? Niko sawa kabisa mjomba. Vipi nye hali yenu? Hatujambo kabisa. Dada, kuna kitu nimekuletea. Kwa nini? Ni zawadi wifi. Tumeleta zawadi. Hapo mwanangu, kalete begi. Ni kwa nini umeleta vitu vyote hivi? Hii ni nyumba yako mwenyewe. Mimi sitaki hivyo vitu bwana. Dada, kwa nini unafikiria namna hiyo? Tunanunua kile ambacho tunakipenda. Wifi, hii ni kwa ajili yako. Na hii nyingine ni kwa ajili ya watoto wako wifi. Dada, hii zawadi ni kwa ajili yako. Sawa, zawadi yangu, lakini umeniletea nini? Fungua uone. Haya, nione. Maana sielewi ni kitu gani umeniletea. Wewe, umeniletea PSP mpya. Yaani umenifurahisha sana. Bibi, hata Bini pia aliuliza na akawa anaitaka pia. Acha tamaa, siku hizi bibi amekuwa kama mtoto. Ni ya kwake, nimemnunulia zawadi. Haya Bini, twende zetu tukacheze. Ndio, Purvi, wewe nenda pia. Nendeni mkacheze game mpya. Haya, twende huko chumbani kwangu. Na wewe usikae hapo na wakubwa, twende huko. Imekuwa vizuri sana mmekuja. Pia orodha inatakiwa kuandaliwa, manunuzi, kupanga jinsi itakavyokuwa. Sasa kwa kuwa uko hapo, utasimamia kila kitu. Naamini juu ya hilo. Kweli? Mimi nilidhani bado umenikasirikia ndio maana hujanialika kwenye harusi ya mwanao. Ndio maana hata kwenye sherehe za uchumba wala hujanialika. Na hata hivyo tumekuja haraka wifi. Ndio maana nakwambia hivyo. Sweetie, sio kama hivyo unavyodhani. Na mara ya mwisho uchumba ulipofanyika nilimpigia simu Kabir. Hivi kweli bila kushauriana na kaka yangu Kabir naweza kumchumbia mwanangu? Nilitokea kwa haraka na kasema siwezi kulifanya kwa taarifa fupi kama hivi. Kabir wao kumwambia Sweetie. Mtu mwenyewe hata hataki kusema kitu chochote. Kweli wacha yaliyotokea yapite. Si unajua mimi kawaida yangu huwa siweki vitu moyoni. Chochote kile ninachohisi mimi nakisema tu. Nimefurahi sana wifi kusikia kwamba ndoa ya Praga imepangwa. Lakini angalau niambie ni nani anayemuoa. Natumai kwamba hatutakuja kumjua bwana harusi siku hiyo ya ndoa. Shangazi, sasa hizi mjomba.
Karatasi za mikopo? Huo ni mkopo wa shilingi milioni 25. Sihitaji hizi karatasi. Huu ukumbi ni wa ndoa. Shangazi, bafu la ukumbini lilikuwa likivuja. Kwa hiyo nilikuwa nalirekebisha. Haina haja ya kumuita fundi. Sawa mwanangu, angalau wewe kaa chini. Kaka, Sweetie, wewe ulikuwa unataka ujue sana ni kijana gani ambaye atafunga ndoa na Pragya. Sawa, basi wacha nikwambia kwamba atakayekuwa mkwe wetu ni Suresh. Yeye anaitwa Suresh. Kumbe ameleta zawadi tu bila kuniambia au kunijulisha. Kuna nini? Bado hauko tayari? Unataka msaada wangu? Kweli sitaweza kumsamehe huyu kijana. Sitaendelea kusubiri hata dakika moja. Nini tena? Yaani hukumbuki kabisa? Lakini kwa taarifa yako mimi nakumbuka kila kitu. Kwa jinsi Sureshi alivyochukua mali zetu. Halafu huyu wifi yangu anataka tuje hapa halafu tusherekee furaha yake. Unajua nini? Simpendi huyu Suresh. Kwa hivyo sina hata furaha na ndoa yao hawa wawili. Unadhani mimi nitafurahia? Kaa kimya. Yule ni dada yangu. Najua moyoni mwako ukutaka kabisa awe na furaha. Lakini na furaha sana. Ni ndoa ya binti yetu. Na ni kama mwanangu wa kumzaa. Haya, hebu sema. Hivi kuna siku hata moja nimewahi kukupuzia? Uliniambia nije nyumbani kwa mama yako. Nikaacha kila kitu na kweli nikakufuata wewe. Nikatafuta mpaka kazi. Na sijui hata nilifanya nini. Na kwa hiki ambacho kimetupata, lazima moyo wako utakuwa umeshasouzika. Wacha choyo. Naomba ukumbuke, hii ni nyumba ya dada yangu. Na kuanzia leo, sitaki tujadili tena hili swala. Yaani kwa mara ya kwanza amezungumza na mimi kama hivi. Yote haya ni kwa sababu ya Suresh. Amenisababishia nigombane na mume wangu. Kwa kweli sitaweza kumsamehe huyu kijana. Nitabaki hapa na kamwe sitaweza kuchangia sherehe yao. Nyota zenu zote mbili ni nzuri. Ya kijana na ya msichana pia. Lakini nini mchungaji? Inaonekana nyota zao hazilingani kabisa. Ikitokea kama mahusiano haya yakiunganishwa, kijana huyu atapata shida nyingi sana. Na shida hizo zinaweza zikatokea katika kazi yake. Lakini kabla mipango yote ya ndoa hii haijafika mbali, ingekuwa vizuri kama mngeweza kusitisha ndoa hii. Lakini mchungaji, tuambie tu tarehe nzuri ya harusi. Hatujaja hapa kufananisha nyota. Chochote tunachoamua tunakifanya wenyewe. Kabla ya kufanya haya maamuzi, tulifikiria kwa umakini. Na watoto wa kizazi kipya hawapendi kabisa kutusikiliza sisi wachungaji. Kwa hali yoyote, siku 5 kuanzia leo itakuwa ni siku yake nzuri ya harusi, lakini itabidi mkumbuke nilichokisema. Nyota zao haziendani. Na kama mtapenda kuendelea na ndoa hii, itakuwa ni matakwa yenu. Mama, tumeachana na maelezo ya nyota ya wifi huko nyuma. Acha iwe hivyo. Sisi hatuwezi kuamini hilo. Sitaki kabisa kufikiria kuhusu hilo. Nilikuambia mwanzoni tu, usijiingize kwenye haya matatizo ya utabiri wa nyota. Kaka haamini mambo yote haya. Tukuhitaji haya yote mama. Unaona sasa? Ni kweli uko sawa. Sasa kwa kuwa kila kitu kimeamuliwa, sio vizuri kuwa na mawazo. Nataka kusahau kila kitu. Chochote kile alichosema mchungaji ya kwamba nyota zao haziendani. Kazi za Suresh zitaharibika ikiwa yeye ataamua kuoa. Mama. Oh, Mungu wangu. Haya sasa usifikirie sana. Haya, njoo. Mungu wangu. Kwanza sasa tusizungumzie kuhusiana na hilo sasa. Ukifikiria hivyo kila mtu atakuwa na wasiwasi. Sasa sahau yote hayo. Vipi kama watatuuliza kilichotokea huko? Tutawajibu nini? Tuseme nini huko? Mama, tutasema tu kuwa siku nzuri ni siku ya 5 tokea sasa. Twende mama, acha kufikiria sana. Haya, twende tukanunue vyakula vitamu tuendelee. Haya sasa, twende. Hello, mchungaji. Mi Prito naongea. Ndio, habari dada. Nyota ya kijani ni nzuri.
hatima yake ni nzuri sana, ana hatima nzuri. Mchungaji, bwana, naomba nisikize kwa makini. Jina la huyo kijana, familia yake, taaluma, usije ukamwelezea mtu. Lakini dada, siku hizi familia za wasichana wanataka kujua kila kitu. Lazima niwaambie kitu. Najua akiniuliza nisemeje sasa. Wewe waambie kwamba msichana katokea kwenye familia ya kawaida. Na tena mtafutie nyota nzuri za wasichana aendane nazo. Haya, uje basi na hizo nyota, kisha tutaongea zaidi. Sawa Sawa dada. Mtakatifu, leo tumepokea nyota za kufananisha za wasichana wachache. Tafadhali angalia kama zinalingana na nyota ya Abhishek Prem. Unasemaje? Pragya na Suresh nyota zao haziendani? Ndiyo wifi. Nani aliyokuambia? Familia ya huyu kijana ilikuwa ikizungumzia hili, ya kwamba mama yake Suresh alikuwa akiwaambia na dada zake pia. Kwa nini unaniangalia? Kwa nini hawa watu hawataki kutuambia sisi? Lakini wifi, hili sio jukumu langu mimi kukuambia yote haya. Wifi, nyota ya Suresh itaonyesha baada ya ndoa yake kutimia. Shughuli zake, kazi zake, afya yake na kadhalika, yote tutajua. Hebu fikiria wifi, na hapo mbeleni kunaweza kuwa na athari mbaya sana kwa vyote hivyo. Mama, Dasarla, hongereni wote. Mchungaji amesema siku ya 5 inafaa kwa ajili ya ndoa. Dada Madhvi, hivi ni kweli Pragya na Suresh nyota zao haziendani? Na ikiwa Suresh atamuoa Pragya, basi maisha yake yote ya ndoa yatakuwa yamejawa na shida. Ni nani aliyekuambia yote haya? Achana na hayo. Waniambie tu kama nilichokisema ni kweli. Tizama, kutizama nyota na hayo mambo yote hayana umuhimu siku hizi. Hiyo inamaanisha utabiri wa nyota zao haujaendana. Kwa nini dada Sarla? Tatizo liko wapi wakati wanapendana? Safi sana. Wako wanatakiwa kuwa kama hivi. Mawazo yako ni mazuri sana. Lakini wifi, utapata huruma na kisha utakubaliana na matakwa yao ya ndoa. Lakini ukweli ni kwamba ni nani ambaye anaweza kukubali matatizo yatakayotokea kwa Suresh na Pragya? Na hata hivyo, baada ya uchumba wao, kumekuwa na matatizo mengi sana. Hebu fikiria wifi, mtu unaweza kusema tuachane na hayo na tuyasahau au tuyafumbie macho. Lakini hiyo haijalishi, nani ataketeseka? Ni Suresh. Itaathirika afya yake ama kazi yake. Chochote kinaweza kikatokea. Huu utabiri wa nyota unaweza ukawa ukweli pia. Shangazi, unafikiria nini? Hakuna mwanangu. Kama wewe shangazi utakuwa na mashaka japo kidogo kuhusu hii ndoa, basi hakika haitafungwa. Hapana mwanangu, hatuwezi kuizuia hii ndoa. Umefanya mengi sana kwa ajili ya familia yetu, na pia umeweza kumsaidia sana Rach na mwanangu. Kama sio wewe, basi ni lazima angedhalilika, asingeweza kupata haki yake. Shangazi, kwani unafikiria kwamba mimi nimekufanyia msaada? Na hata hivyo, kama kuna suala la shutuma ya mtu kufanywa msaada, halafu tukataka kuendelea na swala la ndoa, sio sahihi. Shangazi, ndoa ni muunganiko wa mioyo miwili na ni muunganiko wa familia pia. Kama chochote kati ya hivyo kitafanya uamuzi wa kulazimishwa, basi swala hilo litakuwa sio sahihi. Kama utakuwa na shaka japo kidogo kuhusu kazi ya Suresh, basi niambie tu shangazi. Tafadhali naomba usisite. Wifi, haina haja ya kuongea kuhusiana na yote hayo. Racho. Shangazi tafadhali. Kama ni kweli unanipenda sana, basi hautakubali hata kidogo kunificha hisia zako. Tafadhali naomba niambie. Sawa mwanangu. Kusema ukweli mimi naogopa. Kwa sababu ya maisha yake ya baadaye na kazi yake. Suresh ameshakabiliwa na shida nyingi hadi sasa. Na ameshapoteza kazi nyingi. Lakini hata hivyo, mimi hayo mambo siyaamini hata kidogo. Shangazi, kwa nini unasema yote hayo?
Hata hivyo, si umeniambia ya kwamba ni kweli unaogopeshwa, na hofu hiyo iko dhahiri katika uso wako. Najua leo hii unaongea haya ili tusijisikie vibaya, lakini Mola epushie mbali kama hapo baadaye mambo yakimwendea mrama Suresh. Je, kama wewe una hofu japo kidogo tu kuhusu maisha ya baadaye ya Suresh na moyo wako unasita, basi mimi siwezi kuiruhusu hii ndoa. Pragya. Ma, kama ndoa yetu itasababisha mambo mabaya katika maisha ya Suresh hapo baadaye, sasa kwa nini nikubali kuolewa naye? Mimi nampenda sana Suresh, lakini si kwa kiwango cha kusahau mazuri na mabaya yake. Mimi siamini katika mambo yanayohusu kutabiriwa kwa nyota, lakini sasa hivi tayari tuna mashaka mioyoni mwetu. Mola epushia mbali kama kitu kikienda vibaya, basi mashaka haya yatakuja kuleta machungu hapo baadaye mama. Kama kutakuja kuwa na matatizo katika maisha ya Suresh hapo baadaye kwa sababu yangu, sitaweza kulivumilia hili. Shangazi, tafadhali usiwe na wasiwasi. Hakutakuwa na matatizo yoyote yale katika maisha ya Suresh kwa sababu yangu. Mimi nitafuata uamuzi ambao umeusema. Pragya amesema kwamba sasa hivi ni zamu yako. Tunataka useme ya kwamba bado unamhitaji Pragya awe mke wako. Sema kwamba kwa sababu tu ya utabiri wa nyota hautaki kumpoteza mke mzuri hivi, hutaki kuharibu maisha yangu ya baadaye. Tafadhali mama. Unaogopa. Unachotaka ni binti ambayo utathibitisha kwamba ni bahati kwangu. Haiwezi kuwa atakapoingia tu nyumbani kwangu eti nibahatike. Lakini mama, kama hiyo ndo sababu, hakutakuwa na tofauti kati ya wewe na familia ya Akashi, kwa sababu wao pia walitaka Akashi amuoe msichana wa kitajiri. Hawakuwa wakimtaka Rachu kabisa. Wao walikuwa wakifikiria kuhusu maisha ya baadaye ya Akashi kama wanavyofikiria kuhusu maisha yangu ya baadaye. Na hata unafikiria kuhusu binti yako, lakini sio Pragya, kwa sababu Pragya sio binti yako. Hivi kwa nini unakuwa unafikiria za namna hiyo mama? Kwa nini? Yaani mpaka umeamua kuongopa? Suresh, unaongea kitu gani? Unataka kumlinganisha shangazi na nani? Huyu ni mama yako na kila haki ya kufikiria kuhusu wewe. Pragya, ninachokitaka ni kwamba mama, nipatie jibu moja. Mama, lilipokuja jambo la Racho, lawama zote tulimpelekea Akashi. Na leo kwa sababu ni zamu yangu, lawama zote nazipeleka kwa nyota yangu, kwa sababu tu upo njia panda na hujui nini cha kufanya. Mwanangu, utabiri wa nyota pia ni muhimu sana. Nyota inatabiri ikiwa ndoa itafaa au la. Naelewa mama, lakini naomba nifafanulie kitu. Kama nyota zetu zingekuwa zimeendana, ina maana tusingeweza kukumbana na matatizo baadaye hapa mama. Ina maana tuache kuishi maisha yetu ya sasa tukihofia maisha yetu ya baadaye mama. Mama, tulipokuwa tukidai haki ya Rachu, je, tulilinganisha nyota? Hapana. Kwa sababu wakati ule mwendano wa nyota haukuwa muhimu. Alikuwa muhimu ni Rachu, maisha yake yalikuwa ni umuhimu. Lakini leo mama, kama tukisema tuzungumzie kuhusu kulinganisha nyota, basi nitakuwa nimezitoa muhanga kazi chungu nzima. Vyovyote nilivyo leo hii, chochote ambacho namiliki
alofanikisha hili si mwingine bali ni Pragya. Kama ningekuwa nimepoteza yote haya kwa ajili ya Pragya, ningekuwaje mama? Pragya anakosa gani katika hili? Kwa nini tulaumu nyota yake kwa kukosa kuwajibika? Inawezekana labda mimi nina bahati mbaya. Mama, kama tukiishi kwa pamoja, basi tutapambana na ugumu wote katika maisha. Ila nikimkosa Pragya, haya maisha yatanishinda. Suresh, mwanangu, nisamehe. Mimi sijui ni kwa nini tunaogopa kuhusu hili. Dada, hilo wala sio swala kubwa. Na kama kuna hitilafu katika nyota, basi twende tukaongee na mchungaji. Atatatua matatizo na mambo yatakuwa sawa. Hicho ulichokisema hapo ni sahihi kabisa, Capon. Tatizo kubwa hapa ni hizi tamtamu. Zinakuja watu kula, lakini hakuna yeyote anayezingatia hilo. Nipe. Ushampata mchumba? India nzima itapanga mstari kwa ajili. Kwa hiyo mchungaji, hebu niambie, nyota ya nani italingana? Wengine walipata 27 na wengine walipata 28. Lakini kulikuwa na nyota moja ambayo sikuweza kabisa kuja nayo leo. Yaani hauwezi kuamini kabisa. Alipata alama 35. Muunganiko wake ungeweza ukawa ni mzuri sana. Lakini nini tena mchungaji? Kwa nini ukuja na hiyo nyota? Tayari ameshatafutiwa mchumba. Amechumbiwa na kijana mwingine. Na katika siku 5 zijazo, wawili hawa watafunga ndoa na kuishi pamoja. Hatukupaswa kulinganisha nyota yake. Ilitokea tu hivyo na hakukuwa na la kufanya. Sikiliza dada Madvi, ni nguo ngapi zilizoleta Shayam lakini hujapenda hata nguo yoyote wala rangi yoyote? Hebu niambie. Ndiyo, kama vile unavyotaka bi harusi aonekane mzuri. Na hata hivyo mrembo, nataka binti yako aonekane tofauti na mzuri zaidi ya watu wote. Lazima atapendeza. Ndiyo, ni kweli. Lakini hakuna rangi ya njano katika hii, maana rangi ya njano itampendeza sana Pragya. Hivi dada, utaendelea kufanya manunuzi ya nguo? Au tupange tarehe kwa ajili ya harusi? Ni siku 5 zimebakia kwa ajili ya harusi. Maandalizi tutaanza lini? Na kuhani aliniambia kwamba kesho mwezi unakamilika. Basi, mimi naona tuanzie mambo kama kesho. Kesho? Kwa nini dada? Ni maandalizi peke yake ndio ambayo yataanza na sio ndoa. Sasa mtu tayari ameshafedheka nini? Mbona nataka kuoa kesho? Si ndio na mdomo wako? Shimejisuri, mwangalie dada. Yaani muone jinsi anavyojikasirisha kwanza. Unaweza kusema hiyo tarehe ya ndoa yenyewe tayari imeshakaribia. Shemeji Suresh, kwa kweli nitakuaje? Suresh, Pragya anataka kwenda madukani. Anatakiwa kununua nguo na vyote hivyo vifanyike ndani ya siku 5. Na pia usisahau, unatakiwa kununua nguo ya rangi ya njano. Kwa sababu rangi ya njano inampendeza sana Pragya. Wow, dada pamoja na shemeji. Kwa mara ya kwanza wanatoka pamoja. Tena wakiwa peke yao. Dada, kuwa makini katika pikipiki. Usishikilie kwa nguvu kwa sababu majirani wakiona ataanza kusengenya. Mimi nakwambia. Bulbul, nitakuja nimekuambia tu kwamba ile pikipiki yake usishikilie kwa nguvu. Oya. Kuna umeelewa nini? Sawa, sikiliza. Utaenda na yule dada, sawa? Yeye atafanya maandalizi yote yanayotakiwa. Nani atashika vipeperushi? Mimi? Hapana. Sitaki kuwasumbua. Takuchapa kofi wewe. Nenda na dada yako. Dada, kwani mimi nimeshakwambia sitaki kukusumbua? Wewe wala usinipigie kelele wala usinisumbue. Na bado sije kulalamika kama sijapa muda wa kuwa pamoja. Sitaki lawama. Twende nifuate. Twende nikakuonyeshe. Twende. Njoo. Tunakuja mama. Msipigane nyie. Dada Madvi, wamekwenda kufanya manunuzi kidogo. Nitakuonyesha vitu ambavyo nimetengeneza kwa ajili ya Pragya na Bulbul. Umetengeneza mapambo mazuri sana kwa ajili ya binti zako wote wawili. Tuna mapambo ambayo yalitengenezwa kulingana na haiba za wasichana. Lakini angalia hii tulomtengenezea Pragya. Ni ya kawaida, lakini itampendeza sana. Dada Madvi, mengi yametokea. Hivyo nadhani ni lazima twende tukamshukuru Mungu. Wacha twende hekaluni.
Na wewe pia tufuate. Uko sahihi kabisa dada. Mungu ni mkubwa zaidi ya nyota na ni muhimu kupata baraka za Mungu. Ndiyo, tunapaswa zihifadhi vizuri. Nitaweka haraka kisha tutaondoka. Sawa. Madvu, unasubiri nini tena? Moja tukahifadhi mama. Leta. Ala, Filipi yangu ya jikoni inaita. Nilikuwa nachemsha viazi. Nilikuwa nimepanga nipike mkate uliojazwa. Dada Madvi, wewe funga na uje nje. Tutaenda kaludi haraka. Mama, viazi vyangu vimeshaiva. Viazi vyangu vikishaiva lazima na mimi niende. Mama, sikiliza. Nakuja mwanangu, nakuja. Sijui niweke wapi. Hivi huu mng'aro wote ni wa nini jamani? Tizama hii mama. Hapana kabisa sitaki. Harun, muonyeshe mama vitambaa vipi vilivyoingia hapa. Mwanangu, huyu ni mteja wetu wa zamani, yani wa zamani sana. Hivyo muonyeshe vitambaa vyenye hadhi. Na ndio maana unaona wakati wote anakuja kwenye duka letu hili dogo. Hivyo siku nyingine ukimwona, unamuonyesha vile ambavyo hatutoagi kabisa. Samahani bibi, huyu kijana ni mpya. Bado hajajua vile unavyopendaga. Haina shida. Chukua hii, angalia. Sawa, nionyeshe. Lete hiyo. Haya, angalia. Sikiliza Chunil. Hii ni nyekundu sana. Mimi niliyokuwa naitaka ni ile ambayo imefifia. Bibi, kuna tofauti gani kati ya hizi mbili? Kuna tofauti. Rangi nyekundu iliyokoza sana ndio nzuri zaidi. Mwenyewe Harun, leti nyekundu ya kukoza. Ataipata tu. Imekuwa vizuri sana mimi kuja pamoja na nyinyi. La sivyo mngekereka kama nini. Maki mnapendeza kweli mkiwa wawili. Nyoa ile mbona muongei, kwani mmeshakula kiapo cha kwa kimya? Dada. Angalia nguo tukanue kule. Duka lile? Mambo. Haya, nakuja. Pragia, sikiliza. Yule ni rafiki yangu kutoka manispaa. Nina kazi ya kufanya na yeye na nataka nimwalike katika harusi yetu. Nyinyi endeleeni kutafuta sari, tutajumuika baadaye. Nakuja. Dada, hebu muone kwanza, anatoa maagizo. Natumai wala hatubadilika baadaye na kwa Hitler. Na kuona tu. Unapenda kututania mimi na Suresh kwa vitu vidogo tu. Nitakapoipata nafasi nitakuonyesha. Haya basi. Nitaelewa nikwambia. Dada! Nini? Wafanya kitu kimoja. Wewe nenda kaangalia kule nguo zako. Mimi nitarudi sasa hivi. Sawa, acha gongo nzuri. Dada, njia nyuma kidogo vinakuja sasa hivi. Nini kimekupata? Dakika mbili tu. Nenda basi dada, nenda. Bye. Dakika mbili tunarudi. Sawa. Hivi Chunilali, mbona duka lako lina mwanga mdogo sana? Hebu ongeza mwanga basi. Sawa. Fanya haraka, nenda kawashe. Hapana shaka bibi. Hii ndo ambayo ilikuwa naipenda sana. Bibi harusi wa Abia akivaa hii itampendeza sana. Hakika atavutia sana. Habari. Pragia. Unaendeleaje mwanangu? Si jambo. Na Rachna anaendeleaje? Naye pia. Wazazi wako lazima watakuwa wamehuzunika. Rachna alitakiwa kabisa kuikubali hii ndoa. Bibi, imekuwaje ukakubali? Mambo yote yaliyotokea yameshusha kabisa heshima yake, na baada ya yote hayo... Uko sahihi mwanangu, lakini mwanangu, mimi naweza kutoa baraka zangu, kuomba msamaha. Bibi, wala huna kosa lolote lile katika hili. Mbona una... Ndio mwanangu, ni makosa ya watoto wangu. Bibi, mtandio wako. Bibi, nadhani mtandio wako umenasa, wacha ni utoe. Kwa nini usihifadhi hii mwanangu? Ichukue hii. Najua utaitunza vizuri. Hapana bibi, naweza kutoa. Unatoka sasa hivi. Nilikuwa namnunulia tu mgeni. Ila kwa kuwa umekuja hapa, basi itakuwa imekusudiwa iwe yako. Haya, tazama, nina haraka kweli hapa.
kama nitampata bibi harusi nitamnunulia mtandio pia. Bibi, nawezaje kuchukua huu? Wote ni mwanangu. Chukua hiyo, ni kama baraka kwangu. Ndio hivyo binti yangu mzuri. Kwa heri. Kwa hiyo simu yako umeacha nyumbani? Nilikupigia na wazazi wako wameniambia umeenda sokoni. Samahani sana, nilikuwa nimesahau simu yangu, naomba nisamehe. Lakini hebu naomba niambie kitu, unafanya nini hapa? Hata sijui. Haujui unamaanisha nini? Namaanisha sijui hata ni kwa nini nimekuja hapa kukutafuta. Pura, dada yangu pamoja na shemeji yangu wamekuja hapa shopping. Kama ikitokea kaniona hapa basi ndio, lakini hata mimi nalazimika Bulbul. Unajua sina muda. Usiku nimeshindwa kulala. Nilikuwa nawaza sana. Alafu haujaja ofisini leo. Unafahamu kwamba nyumbani kuna ndoa dada yangu anataka kuolewa. Mjomba, shangazi wote wamekuja nyumbani, eh? Kuna gani kama nini? Na nitawezaje? Unajua ni kitu gani kimetokea kati yetu? Unajua kabisa mimi nimekwambiaje? Bila shaka nafahamu Pura. Na hata mimi ninahisia hivyo hivyo. Wewe sasa kunipa mimi dakika 5. Wewe hujui tu jinsi gani maisha yangu yalivyokuwa magumu na hata mimi maisha yangu sasa hivi yamekuwa magumu sana Pura. Wakati nilipokuwa nimesoma na dada na ndipo nikakuona na shida zangu zote nikazisahau. Nilihisi kama kila kitu katika dunia kimesimama na nilikuwa nataka nikuone wewe tu. Na wewe unajua kwamba basi nakupenda. Sijui lini, vipi na kwa nini, lakini nakupenda. Lakini mimi mbona sikupendi? Nini? Kwa hiyo hunipendi mimi? Hapana. Kwa hiyo nataka niendelee kukumbatia vijana kama hivi, si ndio? Kwa kweli mimi nakupenda bebe na nakupenda sana. Lakini unafahamu kwamba dada na shemeji wako hapa. Maji amekuja kwa wakati na taa za barabarani ziko vizuri kabisa. Asante. Lazima nikualike katika harusi yangu. Asante sana eh. Asante. Kwa heri. Na kama watanio hebu naomba niache tu niende, siwezi kuongea nawe sasa hivi. Bye. Jamani. Sawa, bye. Bye. Vipi? Ulikuwa unaongea na nani? Suresh, yule ni bosi wangu na tulikuwa tunaelekea kule dukani, sikujua kama nitamkuta. Alafu nilikuwa na mambalikizo fupi na sikujua kama nitamkuta. Twende. Angalia na hii bibie. Huu hapa ni mzuri. Je, kiasi gani unauza? Hii ni kama 400,000 tu. Hii ni yenyewe. Hii shilingi ngapi? Hii ni 49,000 tu. Wewe umetaja shilingi ngapi? Kule Changanyikani kwetu unapata kwa shilingi 30,000 tu kitu kama hichi. Alafu unatubambikiza hapa? Safi sana. Hapana kaka. Mbona bei ni kubwa sana? Kwani mmeweka vyoyozi na ice cream katika nguo zenu? Madam, hii ni rangi nzuri sana na ubora wake ni mzuri. Mimi nakwambia, ubora wake huwezi kupata popote pale. Hapana kaka. Hii nguo ni gharama sana, alafu hebu naomba uichukue. Hapana bwana, nimekwambia uchukue, nionyeshe sari nyingine. Hakuna ulichokipenda? Basi nipo tunaangalia. Bwana mkubwa alichagua nguo hii hapa, lakini amesema eti hajaipenda. Labda kama ungemchagulia wewe. Si nimekwambia. Ni nzuri sana. Hapana, acha bwana. Hapana, mbona hii nzuri sana Pragya? Ni ghali sana, achana nayo. Shingapi? Mtindo wa hariri ni shilingi 12,000 kwa mita. Umesema? 12,000 kwa mita. Haya, tufungie. Sawa. Suresh, lakini ngoja nikwambie. Subiri Pragya. Ngoja nikwambie. Wewe umeipenda? Basi kwa nini sinunue? Umekuwa ukiyatimiza majukumu yote ya nyumbani. Sasa hivi ni zamu yangu. Kuna nini tena dada? Huamini kwani?
Hata hivyo, mapenzi yanaweza kambadilisha mtu. Bibi, unafanya nini sasa? Unajua kwamba mimi nakupenda sana na kaka yeye ndo haelewi chochote kuhusu wewe. Sasa inakuwaje unafikiria swala kama hilo? Wewe, nimefanya nini? Bibi, shangazi aliniambia kila kitu, kwamba ulifanya uchaguzi wa wachumba kwa ajili ya shangazi. Alia, wewe ni dada yake. Najua unampenda sana yeye. Na mimi pia ni bibi yake. Namwombea kila laheri. Ninachojaribu mimi kukifanya ni kumtafutia tu kakako mchumba sahihi kwa ajili yake. Bibi, tafadhali. Kwa kaka sitaruhusu kuingiza mchumba mshamba kwenye hii familia yetu. Ni hivyo tu basi. Basi wewe nenda kamlete msichana. Wewe unamjua msichana yoyote yule anayemfaa na atakayefaa kuwa mkwe katika hii nyumba? Bibi, tafadhali. Kaka ana wachumba wengi sana. Ataoa mchumba mmoja kati ya hawa anaowataka. Lakini mimi sikubaliani kabisa na swala la kutuletea hawa. Namaanisha Alia, hivi ndo unavyoongea na bibi eh? Kaka, mimi naongea kwa ajili ya maslahi yako. Mimi pia ni bibi yangu na ninampenda sana. Lakini haimaanishi kwamba nitamsikiliza kaka. Tena huku nikiwa nimefunga macho yangu. Alikuwa anaongea masuala ya kukuozesha wewe kwa msichana ambaye ni mshamba kutoka huko kijijini. Alia, unamaanisha kwamba huna tatizo nalo? Sawa, nenda kaoe. Hebu niambie jambo moja. Mchumba nitakayekuletea utakubali kumuoa au la? Bibi, siku zote mimi nimekuwa nikikusikiliza, si ndio? Lakini wakati huu tafadhali. Unataka nipone kabisa eh? Basi fanya nisemavyo. Mimi niko hapa, nasubiri unione utakachokifanya. Oa tu kaka, oa. Kwa sababu bibi ameshaanza kukulaghai na wewe unamhurumia. Alia. Bibi, unataka ndoa ifanyike katika nyumba hii eh? Sawa. Ndoa itafungwa katika nyumba hii. Nini? Alia, twende. Nenda chumbani kwako. Nimesema nenda. Na pia ninawaahidi nyote wawili kwamba sitofanya kitu chochote ambacho kitamuuzi yoyote yule kati yenu ndani. Sawa? Sikiliza. Nitawashangaza nyote nyie. Nenda. Nenda chumbani kwako. Kaka, hili haliwezekani. Bibi, nakupenda. Kuna jambo moja tu la kuwaridhisha wote wawili. Jambo ambalo niloahidi kwa miaka mingi. Kaka, nataka nikwambie kitu. Bora utaishi muda mrefu. Kwa nini? Ulikuwa unaniwaza au? Kuna jambo moja la muhimu sana nataka kukwambia. Kaka, hata mimi nahitaji kukwambia. Na tena ni cha muhimu sana. Nenda juu, kuna jambo la kushangaza linakusubiri. Abi, ni dharura sana na ni kuhusu maisha yangu mimi. Hata mimi nataka kuongea juu ya maisha yako pia. Lakini kabla ya hapo nahitaji kujadiliana na bibi. Ndio maana nakwambia nenda juu, kuna surprise. Ngoja nikaongee kwanza na bibi, alafu basi nisikilize kwanza. Chumbani kwako. Jamani, kaka anaweza kufanya maamuzi mabaya kwa sababu bibi anamlaghai. Hata sijui. Kaka. Purab, ndo nini sasa? Nimejaribu kukupigia siku nzima na wala ulikuwa hupokei simu zangu. Una tatizo gani Purab? Ulinipigia? Nisamehe sana kwa kuwa sijaisave namba yako. Haya sawa, nimekuelewa. Ni kosa langu. Nilikuwa nimepanga kukusurprise lakini wewe ndio umenisurprise. Na mimi nitawapa nyote nyie surprise. Bibi. Miaka mingi iliyopita kuna jambo tuliongea. Na huu sasa ni wakati wake. Je, wote mpo tayari? Ni mwaka sasa umepita. Na Alia pia tayari alishamaliza masomo yake. Sasa kwa makini na uchizi hapa. Maana mimi siwezi kumudu. Alia, hizi nguo fupi namna hii. Una akili mbaya sana. Hata wewe ni mtukutu sana. Hupendi kumsikiliza mtu yoyote yule. Tatizo lako hutaki kuelewa. Hebu niache Purab, hacha nipange. Hebu acha hizo Alia. Unafanya vitu kama mtoto mdogo alafu unataka tukuchukulia kama mtu mzima. Nini kinaendelea hapa? Mnaweza kutulia? Alia, leo ni siku yako kwenda Australia. Sasa imekuwaje hivi? Alia, Purab, kuna nini? Kaka, ni huyu dada yako. Hata kumsikiliza mtu yoyote yule. Umemharibu. Wewe unamharibu huyu zaidi yangu mimi. Nina wasiwasi sana juu yake. Nataka awe salama.
Pula, wewe unamjua jinsi alivyo. Amsikilize mtu yoyote na siku zote huwa anataka kufurahi. Leo safari yake kwenda Australia imefika, na atakaporudi baada ya mwaka mmoja nataka wewe umtunzi Alia. Je, utamuoa dada yangu? Nini kaka? Nini? Kwa ninyi wawili hapa mpendani? Hapana, hakuna kitu kama hiko bana. Simaanishi, lakini mimi... Sikiliza Pura, Ali hawezi kupata mtu mwema zaidi yako. Kaka, vyovyote vile usemavyo. Ninyi wawili inabidi mweke ahadi hapa kwamba Ali akirudi toka Australia, basi ninyi wawili mtafunga ndoa. Sawa kaka, kama hivyo ndivyo unavyotaka. Ni baada ya mwaka nitakaporudi kutoka Australia. Nitarudi kwa ajili ya Bwana Pura. Kaka, nilikuwa nikimsubiri kwa muda mrefu, lakini huyu bwege hataki hata kupokea simu zangu. Nini? Nina uhakika kwa hii miaka michache hapa lazima atakuwa amepata wachumba wa kutosha. Tulia. Mimi ninamjua vizuri Pura. Yeye yuko bize kuniweka mbali mimi na wasichana. Na ninamwamini sana. Tena zaidi yako, namwamini sana kwa sababu amejitolea kwangu na hata rudi nyuma kamwe. Amekuwa akiniweka katika mstari mzuri. Hata hivyo Pura, unafikiria nini? Bibi. Ikiwa kuna harusi itafanyika umndani, basi itakuwa ni Alia na Pura. Tuliunganisha katika njia isiyokuwa ya kawaida. Lakini kwa sasa hivi, wakati umefika wa kuunganisha rasmi. Njoo. Njoo. Kwa hiyo Bwana Pura, haukutaka kupokea simu zangu, hata kunitumia message, hata missed call pia. Kwa hiyo hutaki hata kunipigia simu. Lakini unajua nini? Nimekumisi. Unajua nini? Nimekukumbuka sana. Hata hivyo, yani nimekukumbuka sana. Pura, uko wapi? Mbona hujanikumbuka leo? Tokea asubuhi hujanipigia simu. Nimekukumbuka sana. Nitaongea nawe baadaye. Halo? Pura?